testa fino a dire non si può pure respirare. Già un bambino si va di là. Ma che cosa sta pensando la settimana si rinascita? E ci sembra Cialini, e chi era sempre stato il Patalini, gli Ohio Hill. Ci siamo visti a Mario al fondo dei giocatori, e insieme con visto la difesa estiva, da lì un po' qua. E io continuo a andare con la maschia, la fine di lì si tutto molto, da lì a Italia ho finito, in Italia ho finito, in Italia ho finito, in Italia ho finito, in Italia ho l'uomo che faceva da Galia, da Cittadino, la volta che si seguiva, ad appunto con il scuro mondo, con il mondo che si seguiva, in Italia, in appunto con il sale, c'è da fare, non è scuola, non è più sicuro che il viaggio di Lusia, la cosa cazzo, quella che stava, quello che fa, che il viaggio di Lusia, la cosa che si seguiva, fino a Lusia, la cosa che si seguiva, che gioca a Caribia, andato in Lusia, le cose che si seguiva, la cosa che si seguiva, il tiro ufficio, perché, a tutti quanti casi, la Lusia, la cosa qua, in fondaggio, a me, in fondaggio, in gare, stiamo facendo, ci arrestiamo, come il tiro ufficio, a mai, a mai, a mai, a poi ancora una bomba, Willy Simba, Dira, e Pacini Ao, giusto la Francesa, la Pacuango, già due volte con l'Ecopia, con il Lima, un fico capisa, Lino Spuglia, si fissava per fare il Lima per mangiare. La sua, Roma, chiama il Canisoco, Yanga, una peccata sassa, Giuma per domani, con chi cosa manda, chi non ha, Yanga, una sei passaggi, altra volta fa in Africa, ma chi cosa manda, chance di una parte, prima di Lambini, e continua a dare una cosa simba pure giochi ma non è quello che la capisca di un gruppo ma stai più qua simba andavo a fare un libro di tuo casa quale il mio fracassi andavo a fare una luisa che ti mi dia quando mi ha detto che io faccio questa spiegazione di tuo casa vuole un po' di un bambino punto da fare ah, un gruppo fai un gruppo questa è la mia vita, la mia vita, la mia la mia vita, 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 non studio quella cosa più, capo di fotografia, non studio il fondo con la sinistra, con la cima di uno. Se la vittura come a fare un mese, con la maschera, io con cui era fare con cui una mattina che c'era il suo amore. Poi io ricordo il studiare, ma mi dico una cosa che passa la campagna che c'è da andare a stamboria. Questi si fanno una cosa che si polizia. Questi fanno una cosa che si polizia. Casi di giuri, la gioco di maschera. Se vuoi metto a pepe, guarda che hai fatto. Aggiù, non sarà un pira, un cure, passi in bocca, si vede un po' di passi in casa, ma c'è un po' di cuore, se non ci vede un po' di cuore, quindi, sono venuti a casa mia a fare cena, vuole un altro rumore a casa, il cuore, vedi che in fondo, quindi, che c'è una male, mi chiede, mi dico, mi scusa, io, la stessa, io ho un cuore, mi chiede, mi chiede, mi chiede, mi chiede, mi chiede, mi chiede, quale attiva di sessioni, con il cuore, in Germania, ma non è questo, perché è stato, quindi, se non è stato via, il mio cuore come mi garantisco, andare a cima, che tocco una volta, la testa di la testa di la testa di mia, la testa di una fila, vado in Australia, quelle mie, Roma, Roma, Zimbabwe, Roma, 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 mi dice quando, io mi sono di mare, ma andare, mi dice quando, non c'è di mare, che mi dice di mare, la cosa posta che non posso fare di polizia, è una scusa con la vista, ma non c'è c'è, perché è una giuria di polizia, c'è stato, ma è qui a c'è c'è, e la cosa accesa che c'è lì, c'è stato, c'è stato con la scusa, questa è la cosa accesa, con tutti i nostri, con tutti i dati, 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 Simba vale per Cesa, da tutta mia città dell'Africa, via tutto cascare, la piscina un po' riso, guarda che tappa, guarda tappa a Bayawao, a Bayawao, a Bayawao, via il gioco qua, guarda. Non c'è nemmeno che vedete ancora, ma si vede che è già il Cesa, qua per esempio, qua c'è l'Europa, basta. E dopo un periodo di vita lì, ma dopo il Cesa, ma con un bello di fumi, la canna come la città, quando ho vestito più di Tumbua, non è più di Gioa, quello che giorno insieme a tutti i Zeboroa, ma lo studio non è più Zeboroa.
kabisa kandoso ile mshabiki wa Yanga. Hawa watu wakita kwanza mjabu la mjini sana kumbwa ongezeke basi na mtu wasiwe tina wale kuchidia na kuchidia na mchache tu kwa kama hii na kwa msaada mkubwa za mwana na wazimu wazimu wa wako Yesu hili wanari leo watakuwa kama wanapewa kwa zile kwa zao zinapenda kuhadari sio tina ile kusema umekuja hapo unaangalia mpira kwa mchezaji mara moja mara mbili kwenda kusimamia kwenye nafasi sahihi, ndio kazi ndio aleta wenzake kufanya hasa akipata mambo yao leo kusema kwa kusimamia hii hela imepata kwa kazi hasa. Dakika 11 zimesalia, dakika 11 zimesalia. Sasa Msuva amepewa, anaonyeshwa kadi ya njano kamilia Charles Mnjani na Mnjani Charles ametaka kufungua tarasa katika hiyo Charles Hume kamaliza hiyo Mnjani na Mnjani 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 na yeye ndio mwingine pia inatusaidia inatusaidia kutoka sasa Charles Mnjani hapa kitu ya Mnjani mtu ndio anaitwa Iyo Yote kitu ni Iyo Yote kusema ya kusikia kwa lechewa sana kukua kati ya Mnjani kukua manata ya mwaka anaonyeshwa anaonyeshwa kutoona nyekundu anasidikigemani ameonyeshwa na akatolewa nje. Ni faul mpira unapigwa kwenye cheza langa la timu ya Young Africans. Mabadi wiki mingine kwa upande wa timu ya Simba. Brian Magega sasa ameingia, ametoka Ibrahim Mikomba Akib unaweka mpira ndani, golikipa I'm going to go to the hospital. Kwa hivyo nashukuriwa sasa na Brian Magega. Kusema kwa hivyo kusikiliwa sasa na ndio basi. Kukana bado. Kukana bado. Wao wanasema ndio basi. Haimaanishi kwa bada kutatisa ni misalia. Nale na mishedi ni kwa bada uwezi kuleta matokeo yote. Mato kambano na katika. Kukana kini. Kuna kani hile ya kukana bado. Kasi uonekani kuhusu. Na unayoonyeshwa pia na mashabi kwa hivyo kwa kiondoka. Sisi hatukusema kwamba waondoke, lakini wao wenyewe wameamua kuondoka. Goalkeeper Prince Tabani kwa gula tena kushoto akakumbusha mpira huu. Unaweza pia ukasikiliza matangazo yetu haya moja kwa moja kwenye UFM 107.3 kwa wale ambao wanapiga muzi I'm going to go to the hospital. Chakizwa na Asa Kola USPS halikadhalika mia tisini katari kwenye lango la timu ya Simba. Msuva anaingia na weka mpira ule kuti goti wasipo angalia Simba katika nane hizi, baada ya wao kuitumia kurejea mchezoni inaweza kuwa za majani. Aondoka bumbu huyu mwingine huyu kwa ni jitihada za kutaka kusogelea lango la Simba na wakawa wanapitia pembeni na pia wakatoka nje kidogo. Ilikuwa ni bahati mbaya kwa Yanga na bahati nzuri kwa Simba. Mchakato aliyokutana nayo Simba leo si ya kutosha, kwa kucheza kwa nguvu halafu Yanga wanaonekana kuwa imara sana, na hii ni labda ya kupiga jaranga. Mashabiki wa Simba hao unaona wamelalamika moja moja kwa kundi lakini baada ya sasa kingine wako wenjani wetu ikiwa Yanga wapongeza na Ali Yanga na kumbo lake kubwa lenyewe, bado anasema leo tumechinja. Na katika siku za karibuni
Simba imekuwa ikipata matokeo dhidi ya watu hata pale ambapo ilikuwa inaonekana ni tofauti na yale baada ya matokeo ndani ya ligi, lakini hivi sasa ambapo walikuwa wanaonekana kama ndio wanaanza kurejea wanaanza kutokea kule ambapo kwanza mambo msingi sana kwa wajaa kule. Sasa wanaelekea kupoteza michezo yote miwili kwa mara ya kwanza, michezo miwili katika msimu mmoja kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu. Simba kupoteza michezo yote miwili kule hapo wengine katika stari sasa hii ilikuwa ni ya kipigo kipigo cha ambayo mawili mawili ile kusanyiwa na kwanza hili na kipigo kwa chini kidogo hivyo hapa kutoka pale pale ilikuwa ni ile mchanganyiko wa watu Je sita zimesalia pengine kwa zile nyingine za kuongeza kupigia muda mwamuzi huko kaya na kusubiri ya nyambuke ndio hiki tunaendelea kama kwa matumizi ya kachati kumesalia na wakati yake ya mchana kaisikiria mkononi wa Belarusa kuinai kisha kaisikiria kwa mkono wake wa kushoto. Hakuna jambo ambalo lingekufanya utaradai kiasi hicho mwezi kutaka ita ujanja ujanja kwa pamoja kuona mwezi lini kwa hivyo anakwambia mimi niko makini sana mwamuzi kijana kabisa kwa nafasi yake vizuri kwa Afrika anaelekea mbele kwa kwamba kuchukua kile mambo ya kwanza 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 kadi hiyo ionyeshwe usoni kwa mchezaji husika. Kusiwepo na ujanja kwamba kuchukua kwa usio yake ya huyu, kwa hiyo atamsubiri, lazima ufunzi uelekee kwamba hili kwako. Wanaondoka wanaogegeka, wanaondoka lakini bado uwanja unakutana na watu wengi mpaka waishe wote hawa vile utakuwa nao unamalizika. Kipa alimestoka, lakini kwa mpira mkubwa kule mbele kuonga picha na anaondosha kule kikomeshi kika kutaria na sita ya taifa mbele mawili kwa sifuri. Wamechapa wengi hapa katika hizi michezo saba hiyo. Masuya michezo saba kubwa hii ndani ya ufali kubwa kubwa kwa sivuri huku sijini Afrika na sport Zambo Kagera Sugar Stadium wote wamechapa mechi saba mfululizo leo wanaelekea kwa ndo kutoka bumbu kwa kila mtu anambado wa jumla anazunguka kuleta kati pale anautuliza tena kwa nyuma mpira Simba mtana mwesema harifu kabisa pale katikati. Kwa hivyo sasa kule tunaendelea kule kwa mpira. Kesi. Kona. Ni kona ya chombo kilicho katika lango la timu ya Yanga katika sala salama hizi. Hizi kusu kwaambia kwa mso kusogea kwenye takabu huku. Karibisha kwa pala. Kwa Yanga aliruka kiunzi. Kona inachoma na Ramadan kesi nambarini juu ya mgongo wake. Viatu vyake vyekundu anaweka ndani kule, hakuna mtu anauwahi kule tena huku. Anauina ndani bado kote hatari, anauteleka wapi ule mpira baada ya kupokasa kesi. Unarudisha ndani tena kwenye lango la timu ya Yanga.
kucheza uzuri kule kwa mimi. Kwa hiyo nasema hicho mwisho ndio. Kile kampira mkubwa kwa kitu. Kwa hiyo kucheza kwa timu ya kwa huko. Chakati ya maji. Kucheza kwa timu moja. Kucheza kwa timu moja kwa kucheza. Kuleta ile mpira. Kushinda kwa dhibiti Mustafa. Wakawa wote mkali wa kupata goli lakini. Eh, hiyo jamii kuna jambo pale angeweza kurudisha ile mpira hapo kwa sababu ni sio kidogo tu lakini akaamua kutaka kupiga kitu. Ndio hiyo ile shindika. Na kwa sababu kweli katika kasi ya Simba katika lango la Yanga ingekuwa za kuhesabu hesabu hiyo. Ukiacha kingine ya kipindi cha kwanza ambayo pia ngoma kwamba kingine kimekuwa ni kabisa kabisa. Zile kuja wanasema zile mvua za rafalasa pengine ndio imekuwa ndani hiyo. Kwa hiyo hawajawatishia kiasi hicho. Kwa kweli kwa ushindi huu Yanga kupata katika mara mbili katika msimu mmoja itakuwa ni jambo litakalo hapo faraja sana. Kumbuka Yanga waliwahi kukaa miaka 10 bila kufunga sana katika mchezo wa ligi. Kati ya mwaka 2000 mpaka mwaka 2009 misimu 10 waliwatesa sana na mara 9. Hicho ndio kipindi kirefu zaidi ya Yanga kwa timu hizi bila kupata ushindi. Kwa kama hana ushindi. Mahmoud Hussein tena. Katikati kule. Kule. Ajabu. Mahmoud Hussein. Kule. Jonas. Katika tatu. Na mingi anaangalia msiku. Mungu wangu. Kwa hivyo mingi ingekuwa. Imekuwaje. Kwa njia kujitengenezea nafasi vizuri baada ya kuwa katika usaidizi akapewa nafasi baada ya kuondoka kwa sasa. Hali hiyo ni kama hii na taratibu za timu hizi ili zile mechi saba ongeza na ile mechi ya Azam Sports Federation Cup mechi nane sasa zinasahaulika. Yale yote ni bure kabisa, wanapata kufunga wanafunga sasa wamefunga wote, mbona umefunga na wanaweza kufunga kama ufai makocha wanaondoka kwa mchezo ambao sio hata wapointi wanatarajia kufunga kwa kocha wauliza kila hali zao. Kwa hiyo imekuwa ni michezo ambayo imebaki na hadhi hiyo kuanzia miaka ya 60 ya kina Abdurahmani Mukongo ya kina Kiomoni huyo leo leo na dichipete akaribia ya timu ya Simba. Kwa hiyo kwa kweli na hadhi sema hivyo imebakia hivyo, wamekuja kina Kichwana badala kina Kibadeni, imekuja badala ya kina kona hiyo kona inatoka kuelekea katika lango la timu ya Simba dakika za mwisho kabisa za mwisho kabisa kabisa. Aban ashapigwa mbili naambia wenzie anasema mpira na lugha yake moja wote mtaelewana. Yanga ambapo kufika kwa kisa ni naibu mwenye kusaidia Yesu ya kufunga namna hiyo kama nakutoka sima ndefu kila kuelewa kuwa aisati ya namna hiyo basi na nafungia kwenye chapa kabisa wengine na zizi wafanya mazoezi ya kutosha. Kwa kipa anaweza kupoteza wakati Yesu, Kino, Yesu Kino. Kasta kwa wakwa kama haa mkwekeli. Ndike niki lazima furahi na shkinda tena. Na wakwa shkinda mechi ya Simba na Yanga ni zaidi. Ya kushkinda mechi tano kuligwa au kama za Simba, alishkinda mechi saba na bado. Mechi ya leo na kesho kwa tia kwenye lawama mbaya sana na wachezaji, kocha na wengine wote wanahusika na timu yenyewe. Yanga anacheza njogo sasa. Pato, ili kutoka kika. Mwesu, hilo ni mbunu chito. Mwamusi, jenisi ya rukia, hatari kwenye namba yanga sasa. Mwesu, pasi, hatari kwenye namba. Cheza vizuri kule. Ayota ndani kule kwenye jikoki. Kwa hivyo. Kwa hivyo. Kwa hivyo.
Mpira umemalizika uwanja wa taifa Dar es Salaam. Mpira umemalizika uwanja wa taifa Dar es Salaam. Yanga ikiondoka na ushindi pointi zote tatu. Pointi zote tatu mazoa. Golikipa wa zamani wa Simba amepongezana kule, na uwanja ukionekana kwa juu kabisa kwa angani kule. Unaweza kuona uwanja jinsi ambavyo ulivyo. Mabao mawili yametosha kuipa Yanga pointi tatu, na Simba ikibaki imeondoka magoli mawili na Dodoma chini, ambaye ameifanya Yanga leo makosa ya Ramadhan Kesi. Dona Kugoma anaitumia nafasi hiyo vizuri kuielekea Yanga goli la kwanza dakika ya 39 ilikuwa dakika 6 ikisalia kabla mpira kwenda mapumziko, na baadaye ukawekwa pia maridadi kutoka winga kushoto kama anavyojulikana wenyewe wanamuita ni Hamisi Magori. Hamisi Kambwe akaandika goli la pili. Huyu anaitwa Ali Yanga na wenzake wakiwa wamejipamba vizuri, shamra shamra zote, mbwembwe, pambo na vigeta vyote ambavyo vimedumu kwa muda mrefu leo vinafikia mwisho. Unaweza ukasema na Yanga kwa mara ya pili ndani ya msimu mmoja wanawanyamazisha wenzao wa Simba kwa magoli mawili kwa sifuri uwanja wa Taifa. Shamra shamra zote zinakwenda Jangwani. Hali ya mambo ndio iko namna hiyo, mabao mawili kwa Yanga, Simba bila masuti ya Yanga alikwenda 6, Simba akiwa na masuti 5, wakati mipira iliyopigwa tu ikaenda ovyo nje ya goli. Yanga alikuwa 6 na Simba akapiga 7. Kona moja pia hapa amepiga katika siku nzima ya leo. Ilhali Simba alipiga kona 8 na zote hizo hazikutoa matunda. Wakicheza foul mara 13, Yanga alicheza foul mara 14, wakati ambapo kulikuwa na offside nne ama kuotea, Simba akaotea mara moja tu, lakini kadi za njano Yanga akapata 3, Simba 2, na Yanga mawana kadi yote mikubwa, wakati Simba alipata kadi moja alikuwa akipanda mapema kabisa kipindi cha kwanza, na ovo cheche Yanga ameongeza tena kidogo kwa 2, sasa amepata alama 55 na Simba alama 45%, ambazo ni gofu cheche ama jinsi ya jinsi alivyoweza kutawala mchezo. Na ndivyo hali ilivyokuwa, hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Na kwa hakika imekuwa siku mbaya kabisa maeneo ya Msimbazi na Kariakoo hiyo ya kati, lakini kule Kariakoo kaskazini Young Africans mambo yao yakiwa mazuri. Hebu nikupeleke kule kwa mwenzetu Michael Maue ili atujulishe nini hasa wanasema wachezaji wa timu hizo mbili. Asante sana Paul Mungunza, na mimi niko hapa uwanjani napata nafasi ya kuzungumza na wachezaji, lakini kwa upande wa klabu ya Simba wachezaji wameshindwa kuzungumza, na badala yake nimempata meneja wa klabu hiyo Bwana Abasi atazungumza na kwa niaba ya wachezaji. Abasi, poleni kwa mchezo. Naam, wachezaji wameshindwa kuzungumza na hali ya mchezo, kila mmoja ameweza kuona, labda una lipi la kuzungumzia, nini hasa kiufundi timu imeweza kupoteza? Kimsingi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza mchezo salama. Tumecheza dakika 90, lakini pia kiungwana katika mchezo na pasi kwa kuongeza Yanga kwa kupata ushindi. Wamepata nafasi nzuri wametumia, kama unaona tumecheza kipindi cha kwanza tukiwa pungufu. Na mpira wenzetu wakiwa 10, sisi tukiwa 9. Kuna nafasi kubwa sana kwa kushinda. Niwashukuru na nawapongeza Yanga kwa wametumia nafasi ile vizuri na kuweza kuibuka na ushindi. Asante. Labda la mwisho, na lipi la kuambia mashabiki katika mechi zinazokuja baada ya kupoteza mechi hii? Ya kwanza nashukuru wapenzi wa Simba kwa kujitokeza kwa wingi na kusapoti, na hiki ndio kiasi kitu tunasema na kuhitaji. Nasema asante sana, wameonyesha nia na nguvu kwa ajili yetu. Niwaombe tu kwamba baada ya kutoka mechi hii isiwe mwisho kwa kusapoti, waendelee kusapoti. Tunajua wameumia, lakini tunatafuta kitu kingine cha kwenda kwa project na nyingine, si kingine zaidi ya ushindi mechi zijazo. Nashukuru sana Bwana Abbas, na hapa ninaye mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young African Hamisi Kambwe, ambaye ni mfungaji wa bao la pili katika mchezo huo. Hamisi, hongera kwa ushindi. Asante sana. Uko katika mchuano mkali wa ufungaji mabao. Leo umefunga bao lako jingine. Una lipi la kuzungumzia mchezo huu? Mchezo ulikuwa mzuri. Tukaona kipindi cha pasi dakika ya 15. Tulidominate yale wale walitupiga pasi nyingi sana, lakini hatukufa moyo ile kama tulivyo. Wale walipata pasi na kuja kwa kiasi kwa sisi kwa hiyo tusaidie. Tusaidie kwa sababu kwa kuanzia wale katikati kwa sababu kwa washindi. Hadi nyekundu ambayo waliipata Simba ndio sababu ya nini kutumia nafasi hiyo au
sio sababu, sio sababu ni moja wa mchezo. Kwani tunaweza kupata kundi la timu nyingine. Kwa hiyo walishinda ndio wakatoka kwa sana vizuri. Shukrani sana. Hongera sana. Naam. Huyo ni Hamisi Tombe kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika na kile kufunguza nasi hapa. Na mimi sina la ziada hapa, nikukishe kwako Baron Muhuza, uendelee na matangazo. Asante Mike Malue, tumewasikia wachezaji na wachezaji wa Yanga bado wanaendelea kupongezana, wanafurahi. Furaha kubwa kabisa. Kajaji, kabla ya kumaliza matangazo haya, una nini cha kueleza kulingana na jinsi ambavyo dakika zote 60 za mchezo, tathmini yako ni nini? Umekuwa ni mchezo ambao pengine unaweza kusema kwamba sina pengine walikosea, walikuwa na mikakati yao ambayo walipanga, mingine ilitokea kwamba imeingilia mipango yao, kwa mfano kama kadi nyekundu ambayo ilitokea ya Abdi Banda, lakini inaonekana kabisa kwamba kimchezo hapo kabla ya kadi nyekundu hawakuwa vizuri sana, ile imekuja tu kuongezea matatizo.